Hello ndugu zangu wa Tanzania, habari zenu? Naamini kila mmoja yuko poa sana. Sasa leo nataka niwafundishe kitu kimoja kikubwa sana haraka haraka kuhusiana na Afrika yetu. Unajua Muammar Gaddafi alifanikiwa kuwa mbabe na jeuri kwa sababu alijua jinsi ya kuziishi rasilimali za nchi yake na kula pamoja na wenzake. Na wewe ambaye uko hapa na unategemea siku moja kuwa kiongozi wa taifa lako la Afrika, unatakiwa unisikilize kwa makini sana hapa kwenye hiki ninachotaka kuzungumza leo. Sasa ni kipi nakwenda kuzungumzia? Ni kwamba tatizo kubwa la Afrika ambalo linafanya viongozi washindwe kujiamini na wasiweze kusimamia kile wanachokiamini ni kwa sababu viongozi wa Afrika wanaamini kupata utatuzi wa matatizo yaliyotokea Afrika huko kwenye mataifa ya Ulaya. Hawawezi kutatua matatizo yaliyotokea Afrika hapa Afrika. Hicho ndicho kinawabana viongozi wengi sana wa mataifa yetu ya Afrika. Kwa mfano, inawezekana vipi watu uliotweza misaada yao kwa kauli za kuwauliza ninyi ni akina nani, leo ukakaa kuwasimulia hadithi nzuri na kuwaambia kabisa kwamba Watanzania hatuko vile tulivyokuwa kwenye matukio ya tarehe 29. Unaweza ukaona ni utumwa wa kiasi gani. Kwa hivyo unaweza ukajiona kiongozi mbabe, lakini huna akili ya kuendesha rasilimali zako, utaendelea kuwa mtumwa kwa wale ambao unahisi hawatakiwi kukutumikisha. Kwa mfano, Bwana Paul Kagame wa Rwanda, kuna kipindi alisimama kwenye paredi kwa matashtiti sana wakati ule unataka kutokea mgogoro enzi za Jakaya. Akasimama kwenye paredi akaongea mengi kuhusu Jakaya, lakini mwisho wa siku akasema neno moja, nitamnukuu. Akasema n'abanyamerika ntabwo bari imana tubashakira impamvu, kwa lugha ya Kinyarwanda, akiwa na maana ya kwamba hata wa Marekani sio miungu, tunatafuta sababu na namna ya kukabiliana nao. Ile kauli Wanyarwanda walishangilia na kumuona rais wao shujaa sana, lakini wakasahau kwamba ni rais wa taifa la Afrika, bado ni tegemezi. Kilichotokea ni nini? Rais wao alikwenda kupiga magoti kwa Obama kipindi kile na akasamehewa. Lakini nini tunatakiwa tufanye, au viongozi wa Afrika wanatakiwa kufanya ili kusudi wasiweze kwenda kuwapigia magoti hawa ambao wakati mwingine wanashikwa hasira na kuwauliza who are you? Wanatakiwa wafanye jambo moja tu, wawe waaminifu kwa rasilimali za nchi yao, watengeneze maisha bora kwa raia wao, wahakikishe wao na raia wao wanakula keki ya taifa kwa usawa. Watapata nguvu kwenye ulimwengu wa roho itakao wafanya waweze kujisimamia mbele ya hao ambao wanawaona kama mataifa ya chini. Sasa hilo hawawezi kwa sababu ni wa roho na wana uchu wa mali peke yao. Wanatamani raia wawe maskini, serikali ambao ni wao wawe matajiri. Hiyo kitu itaendelea kuwafanya mzaririke, mnawachimba mikwara wazungu, alafu baadaye mnakuja kuwaita mnaomba misamaha. Ni kwa sababu hamjiwezi. Humphrey Polepole alitoa namna ya kutengeneza viwanda vya dawa, mmemteka. Lakini light tungekuwa tuna viwanda vyetu vya dawa, tungeendelea kufanya mahusiano nao ya kawaida tu ya kibiashara, ya migodi ya dhahabu na vitu kama hivyo, tusingekuwa na shida, tungekuwa na nguvu ya kusimama na pasi na kutengua kauli zetu. Kauli za rais kuongea na mabarozi zinaonyesha wazi ni kama anaomba msamaha, anaiomba msamaha dunia kwa maneno matamu yenye robo au therusi ya kujiamini. Sasa kuna wakati huwa nakaa mpaka ninahisi Afrika tuna laana gani? Au kutoka kwenye jina letu la Al-Kabrani kwenda Afrika? Unajua kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vingi, hususan kwenye nguvu ya jina. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa 15, pale kuna habari inazungumziwa ya nani Abraham alivyobadilishwa jina na kuwa Ibrahim, Sarai kuwa Sara, wakapata uzao. Hapo kuna nguvu ya jina imeonekana, umeelewa? Lakini Sauli haikuwa rahisi kwa Sauli kwenda kuwa mtume mpaka alivyobadilishwa kutoka Sauli kuwa Paulo, ndo akaenda kuwa mtume. Hiyo ni Matendo ya Mitume, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kwa wale wasoma Biblia, Matendo ya Mitume 13 mstari wa 9 nadhani. Lakini nguvu ya jina inaendelea kuonekana
kwenye kitabu cha Ufunuo inazungumzia Yesu kupewa jina jipya lenye hadhi ya kifalme. Atakavyorudi hatarudi kama Yesu tuliyemzoea mwenye huruma na kutuombea kwa Mungu. Atarudi na ile hadhi ya kifalme, anapewa jina jipya. Ufunuo 19 mstari wa 11. Kwa hiyo unaweza ukaona nguvu ya jina, lakini miaka ya 1000 ilikuwa ni 1984 pale hapa Volta ambao kwa sasa ni Burkina Faso. Thomas Sankara alivyoingia, kitu cha kwanza alibadilisha jina kutoka jina la kitumwa la hapa Volta lililokuwa likitumiwa na wakoloni, na akaita Burkina Faso akiwa na maana ya nchi ya watu waadilifu. Na kweli uadilifu ulionekana Burkina Faso. Nchi ikasimama, uadilifu ukapatikana, na tukaona mpaka wakafikia hatua kina Compaoré kumuua yule bwana, lakini ilikuwa tayari nchi imesimama kwenye uadilifu. Kwa hivyo ninahisi tulivyoipoteza Tanganyika yetu. Unajua kwenye ulimwengu wa roho, kwenye kubadili jina, unaweza jina likabadilika kwa neema au likabadilika kwa laana. Labda Tanganyika yetu ilikuwa na kitu. Kwa sababu toka hapo tumekuwa tukipata viongozi ambao ukiwasikiliza unajiuliza, hivi sisi tupo wapi? Ni kwa nini tupo hapa? Kwa nini tupo kwenye utajiri wa kutupwa, lakini tunaishi na watu ambao hawaelewi? Mimi huwa najaribu kuwauliza, na niwaambie tu vijana ambao mnategemea kuwa viongozi siku moja. Jiulize kitu kimoja. Unajua mtu mpumbafu sana ni yule ambaye hajui kuwa kuna tarehe ya kifo chake. Ila ukishajua kwamba nilizaliwa, kwa hivyo ninatakiwa kufa, hakuna haja ya kulimbikiza mautajiri, kushika mautawala kwa roho za watu, kutoa damu za watu, kufanya vitu vya kipuuzi, mpaka mnakuja kujikuta mnajichanganya kwenye hotuba zenu. Mataifa yanaona kabisa kwamba taifa fulani linaongozwa na mtu ambaye hayuko timamu kutokana na mtindo wa hotuba zake zinavyobadilika. Ili ujue kwamba unatakiwa kuwa kiongozi uliyenyooka ni pale utakapojua kwamba kuna kifo. Ukishajua kuna kifo, utajua haya yote ya ulimwengu nitayaacha. Kuna level ya mabilioni ya pesa ukikamata, hutakuwa na cha kuyafanyia huko baadaye. Utatuliza akili, kula na wenzako. Hatuseme rahisi kile ulichokipata wewe uje utugawie, hapana. Lakini basi angalieni anasa mnazozifanya, jinsi ya kuzipunguza, kama Sankara alivyofanya. Thomas Sankara hakutaka hata magari ya kifahari, mpaka alikuja kununuliwa gari kwa kufosiwa. Aliamini kwamba angetumia hata baisikeli kukagua miradi. Lakini sasa hivi mnachokiwaza, watu huko wana shida mahospitalini, watu wana makansa, wana matakataka gani yanawasumbua, watu shule hazina madawati, vyoo vya shuleni ni shida. Alafu mnakuwa na msafara wa magari ambao mpaka yakipata ajali watu wanaumia mamilioni 800 wanapewa watu wa ovyo ovyo, sijui mkurugenzi, sijui na nani, magari ya Afrika. Ili muweze kuja kujisimamia na viongozi wa baadaye ambao mnategemea kuja kuwa viongozi, kitu ni kimoja tu, ili mataifa ya Ulaya ya kuheshimu. Tumia mfumo wa panya kuishi na wazungu, kwamba madini haya hapa utanipa asilimia kadhaa, usigombane kuhusiana na rasilimali. Tafuta mikataba mizuri ambayo itawanufaisha wananchi. Lakini wakati huo kile unachokipata kwenye ile mikataba kikafanye kazi. Kuna mtindo mzuri ambao unaweza ukautumia, nilikuwa nauona hata kipindi cha Magufuli. Yule mzee alikuwa anaweza akaja akasema hii barabara itajengwa kwa bilioni kadhaa, haipiti hata bungeni. Yawezekana kuna upigaji alikuwa akiufanya, lakini ile barabara mnaiona. Huo ndio mfumo wa panya. Umma huku unapuliza, nyie mnakomba. Mtaishi kuwapigia magoti na kuwaomba msamaha wazungu kibwege, na watu wanazisikiliza hotuba zenu wanacheka, kwa sababu hamuushirikishi ubongo wenu wakati wa kuwaza. Mungu awabariki sana wa Tanzania. Tuendelee kusubscribe na tuendelee kujifunza mengi hapa Nkobe TV. Hata Yuda aliathiriwa na jina lake baada ya kuacha kuitwa jina la baba yake, akaitwa Yuda Muiskarioti. Iskarioti ulikuwa ni mji wa wapenda fedha, kwa hiyo laana ya mji wa Iskarioti iliambatana na Yuda mpaka akajikuta atamani vipande 30 vya fedha. Sasa Mungu awabariki wa Tanzania wote, tuendelee kusubscribe na wapenda sana.